Isimu ya siku leo tutakuwa na ndugu yetu ambaye huyu ni mtengeneza content, amtengeneza maudhui, wanafahamika kama content creator. Kabisa kabisa, tutakuwa naye Injili Mwangala, ambapo leo tutakwenda kuangalia mambo mazuri, kwa sababu wafanyabiashara wapo, wajasiriamali wapo, lakini wapo ambao pia hawafikiri kama watafanya biashara kwa sababu ya kukosa pengine mtaji na vitu kama hivyo. Sasa leo tutakwenda kujibia maswali yako ambayo yanakutatiza kulingana na kila ambacho tutakiweka mezani. Muda si mrefu, kama ambavyo umemsikia Samu akiweza kueleza hapo, nataka ufahamu, je, unafahamu njia ngapi za kutengeneza mitaji ili kuanzisha biashara? Unafahamu njia ngapi? Njia ngapi za kutengeneza mitaji ili uweze kuanzisha biashara? Ili itakuwa na busa sana watu, eh? Wewe unazifahamu ngapi? Mimi ninafahamu chache tu. Chache. Sana sana ni ile mikopo, kwenda kwenye taasisi za fedha, ukawaambia bwana jamani, mimi nina jambo langu fulani nataka kufanya, ama nina wazo fulani nataka kufanya, kwa hiyo mnipatie mkopo wa kiasi fulani ili niweze kuanzisha biashara. Lakini kumbe ziko mbinu nyingi sana. Ziko nyingi. Sasa Injili Mwangala, Injili Mwangala atakuepo hapa kwa ajili ya kutujuza hayo na mengine mengi. Basi na wewe unaweza ukashare na sisi kupitia 0736260270, pita kwenye page zetu za Twitter, Instagram pamoja na Facebook, tunatumia TBC FM TZ. Au unaweza kutufuata za kwetu binafsi, mfuate Salome Baptista, mimi natumia Sam Kiama TZ, lakini Kalunde Samson Mahimbo pia unaweza ukafuatana naye kwenye page. DJ Omi Stepdad ambaye tumeanza naye, yeye anatumia Stepdad Omari IC. Ukipata wasaa wa kuzisoma takwimu za idadi ya watu duniani, basi utaona zinajaribu kuainisha wazi kwamba inakadiriwa zaidi ya 50% ya wakazi wa dunia ni vijana walio chini ya umri wa 25. Na kama hiyo itoshi, kwa nchi yetu ya Tanzania, takwimu zinasema wazi kwamba zaidi ya 64% ya watu walioko Tanzania ni watu ambao wako chini ya umri wa 20, wako chini ya umri wa 24. Hivyo basi, bila kupepesa macho, tunaweza kukubaliana kwamba kundi kubwa la watu ambao wanachangia idadi ya watu wote duniani ni vijana. Sasa pamoja na kwamba vijana wanakabiliwa na matatizo mengi kama ukosefu wa ajira, matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine vinavyoshabihiana na hivyo, lakini ukikana vijana wengi kwa pamoja, utajifunza kwamba kuna changamoto ambazo wanazipitia kwa pamoja. Moja changamoto hiyo ikiwa ni ukosefu wa mtaji. Kila kijana anaamini kwamba ana wazo ama ana idea ambayo kama akipata rasilimali fedha anaweza akaanzisha biashara ndoto yake. Vijana wengi wanaamini wana ideas ambazo wakizitoa zinaweza zikasaidia watu na wakati mwingine zikabadilisha kabisa mwelekeo wa maisha ya watu wengine na kwao pia. Lakini changamoto imekuwa ni rasilimali. Na rasilimali tunayozungumzia hapa, tunazungumzia pesa. Imani hiyo na passion hiyo ama na ari hiyo ya kufanya mambo, ingawa wanayo, lakini wamekuwa wengi wakikumbana na hii changamoto ya kwamba wapi wanaweza wakapata mtaji. Wengi wanaonekana wana mawazo, lakini wengi pia wanaonekana wana passion ama wana ari ya kufanya, lakini changamoto imekuwa wanawezaje kupata mitaji ambao wanaweza wakafanyia biashara zao. Sasa leo tunaweza tukajifunza, ama leo natamani tuangalie maeneo sita ambayo unaweza ukajifunza ama unaweza ukayatumia kama kijana kupata pesa za mtaji, sikia ambapo unaweza kuanzisha biashara. Sawa, huyo ni Injili Mwangala ambaye tutakuwa naye katika utangulizi. Ameeleza kwa nini tuweze kuzungumza mada kama hii, namna ya kuweza kupata mitaji. Ametaja vijana kwamba asilimia kubwa wao ndio walalamikaji wakubwa huko mtaani. Kabisa. Kwamba hawana mitaji. Kila kitu ukimuuliza bwana, vipi, kwa nini ufanye kitu, sina mtaji. Sina mtaji. What's the problem? Swali ndio lilianzia hapo. Kama ambavyo umeweza kumsikia, na amesema atatueleza njia sita ambazo ni muhimu kabisa. Kama utasikiliza kipindi hiki cha Stime la leo hii, basi ni wazi kesho pengine unaweza kuamka kama mjasiriamali. Kabisa. Mimi wakati na jaribu tu kuwauliza vijana ili kuweza kujua kwa nini wanaifurahia sana kusikia topic kama hii. Wengi wanasema ukitaja mtaji, cha kwanza wanaangalia ni fedha. Kitaja tu mtaji, yani neno tunasema mtaji, cha kwanza mtu anachofikiria ni fedha. Kuna wakati Sam niliwahi kufanya kipindi na jamaa mmoja kutoka Sido, akawa anaelezea, anasema unajua watu wengi wanachofikiria kwamba mtaji, lakini mtaji sio kitu cha kwanza cha kuwa nacho unapotaka kufanya biashara. Kwanza kabisa uwe na wazo. Wazo. Unataka kufanya nini? Huo tayari ni mtaji wako mkubwa. Lakini vijana ukimuuliza kuhusu mtaji anakuambia, hela kwanza, alafu
anaanza kupiga hesabu, unajua ni milioni sijui ngapi, sijui ukifanya hii sijui vile, anataka ni kitu kikubwa, kumbe kidogo ulichonacho popote ulipo. Unanisoma vizuri? Nakusoma vizuri sana. Kidogo ulichonacho popote ulipo. Na mara nyingi tunawazungumzia kwa mfano kwenye kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa. Tunawaambia vijana kwamba inawezekana hauna mtaji, lakini kwa kushiriki tu kuweza kutuma muamala ama inawezekana kutumia M-Pesa app peke yake ikakupa mtaji. Mtaji tunaozungumzia hapa ni boda boda, bajaj pamoja na gari. Huo ni mtaji. Watu wengi wanafikiri labda mtaji lazima uwe na cash. Pesa taslim. Ndio maana nimekuambia tumeanza na wazo, lakini kumbe wazo tayari ni mtaji. Huyu jamaa amesema yeye, kama ukimwangalia Injili Mwagala, yeye ni mtengeneza maudhui. Content creator. Tayari hiyo. Huo tayari ni mtaji, Sam. Kalunde kwako? Kwangu mimi mtaji umeganyika kwa sehemu tatu, kwa sababu kuna mtaji wa fedha, mtaji wa kitaaluma na mtaji vile vile wa rasilimali. Nikiona maana gani na mtaji wa kipaji? Unaweza kaa una kipaji tu kikakuingizia fedha, kikakuongezea kitu. Lakini kuna ule mtaji wa fedha kwamba tayari una fedha inakuongezea. Alafu kuna mtaji wa kitaaluma, yani akili yako inazungumza nini. Umekaa sehemu unatafakari sana, unasema unaona kuna watu wanatoka mwendo mrefu sana kwenda kufanya miamala. Kwa hiyo pale tayari umeshafikiria akili yako. Yani una uwezo wa kufikiria, kwa sababu kuna watu wana fedha lakini hawana uwezo wa kufikiria wafanye biashara gani. Ndio maana wanafungua biashara afu inakufa. Kwa sababu tu namuona Salome amefungua duka la nguo za watoto, na mimi nataka nikafungue duka la nguo za watoto. Lakini kumbe Salome aliangalia mazingira yake pale anapoishi na sehemu aliyofungulia. Ila mimi nimefungua kwa sababu Salome amefungua. Kwa hiyo sina ile taaluma ama sina akili ya kufikiria kabla ya kufungua biashara. Na maana sina akili mtaji. Unaweza ukawa una fedha lakini hauna akili mtaji. Kwa hiyo lakini una kipaji. Kipaji chako ndio kikakuingizia nini? Mtaji. Kwa sababu tayari kile kipaji chako unakitumia kupata fedha. Sasa wataalamu wanasema kwamba ni lazima uwe na akili mtaji ndio upate mtaji. Tumeidadavua kwa namna ambavyo sisi tumeelewa. Wewe utatuambia pia unapata picha gani, tutumie katika namba ambazo tumekutajia. Lakini moja kwa moja kwa Injili Mwagala, hebu tupitishe katika yale mambo sita, akianza na jambo la kwanza. Eneo la kwanza ambalo unaweza ukalitumia kupata pesa za kuanzisha biashara ama unaweza kutumia kupata mtaji ni kutumia akiba binafsi ama personal saving. Mwalisia utabaki kuwa wazi kwamba ingawa watu wengi tunaamini kwamba hatupati pesa za kutosha, lakini ukweli ni kwamba kuna pesa nyingi sana zinapita mikononi mwetu kila siku. Na sasa kanuni ambayo itakusaidia ama ambayo imewasaidia watu wengine kupata mitaji ni kuweka akiba kwenye kile kiwango kidogo ambacho kinapita mikononi mwako. Watu hawawezi kusapoti wazo lako kama we mwenyewe unaonekana hauliamini wazo lako. Na njia nyepesi ambayo unaweza kutumia kuonyesha kwamba una imani kwenye kile unachokifanya ama una imani kwenye wazo lako ni kuhakikisha kwamba unaweka akiba binafsi. Unaanza kuweka kidogo kidogo kwenye kile ambacho unakipata ili siku moja uje uweze kufanya ili uweze kuja kutekeleza lile wazo ulilokuwa nalo. Moja ya faida ya kuweka akiba binafsi ni kwamba baada ya muda fulani unaweza ukajikuta kwamba una akiba toshelevu ya kuanzisha aina fulani ya biashara. Lakini changamoto kubwa ambayo inawakumba watu wengi wanashindwa kuweka akiba binafsi ni kukosa nidhamu binafsi. Kukosa jinsi ambavyo unaweza ukajiwekea utaratibu wa kuwa unahifadhi kidogo kati ya kile kidogo unachokipata. Na hii ni njia nzuri sana unaweza kutumia hasa kwa watu ambao tayari wana kipato, yani mfano watu waajiliwa ama wanaofanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, kujiwekea utaratibu hata wakati mwingine wa fixed account kwamba unaweka kiwango fulani cha pesa ambacho unakipata kwenye mapato yako kama akiba ili ije kusaidie kuanzisha aina fulani ya biashara ndoto zako. Mna jambo la msingi ambalo unaweza kulifanya kwenye hatua hii ya kwanza ya kupata mtaji kwa kutumia akiba binafsi. Moja ni kuamua aina ya biashara unayotaka kuifanya. Ukishaamua aina ya biashara unayotaka kufanya, jambo ambalo litakuja akilini mwako, utakuwa umejua kiwango gani cha akiba inabidi ufanye. Mfano ukaamua ukasema kwamba unataka kufanya biashara ya kilimo cha matikiti, na baada ya kufanya tathmini ukagundua kwamba itakugharimu labda milioni 5 ili uanzishe aina hiyo ya biashara kwa ajili ya maandalizi ya shamba mpaka ambapo unaweza ukapanda miche yako na kuimwagilia. Baada ya kugundua kwamba utahitaji milioni 5,
unaweza sasa ukajiwekea kwamba utaanza kuweka akiba kwa kiwango gani ili utimize lengo lako la kuweka milioni 5 ndani ya muda fulani. Kama unahitaji hiyo milioni 5 kuanzisha kwa ajili ya kuanzisha biashara ndani ya muda let's say wa miezi 3, ndani ya muda wa miezi 6 utakuwa unajua kwamba kama nahitaji milioni 5 ndani ya miezi 6 basi naweza nikaanza kuweka akiba milioni 1 kila mwezi ili nije nitimize lengo langu. Kwa hiyo kwenye hii njia ya kwanza ya kutumia akiba binafsi kama njia ya kupata mtaji wa kuanzishia biashara yako, unahitaji uwe na nidhamu binafsi ya kiwango kikubwa sana. Kama utakosa nidhamu binafsi ni kwamba huwezi kuweka akiba, na kama huwezi kuweka akiba basi unakuwa umepoteza nyenzo moja ya msingi sana ambayo imewasaidia watu wengi na inawasaidia watu wengi hata leo kuanzisha biashara zake. Kuanzisha biashara zao, weka akiba binafsi kwenye kile kidogo unachokipata, na baada ya muda utakuwa tayari una akiba toshelevu ambayo inaweza kukusaidia kuanzisha biashara ndoto zako na ukatimiza ndoto ambazo unazo kama kijana au unazo kama mtu yote ambaye umepata wasaa kusikiliza majira na nyakati kama hizi. Akiba amehitaji hapo akiba binafsi, namna ambavyo inaweza kukusaidia wewe katika kuweka hela zako na kuweza kupata zaidi kile ambacho unakihifadhi. Kwa sababu unaweza ukawa unafanya biashara lakini hauweki, na unaweza ukajiuliza akiba ni kitu gani. Akiba inakuwa ni pesa au mali au kitu inayohifadhiwa kwa ajili ya kupata faida zaidi. Sielewa, ama kuiona faida yako wewe mwenyewe. Sasa akiba binafsi ni ile ambayo inatokana na kile ambacho unakifanya biashara yako, na unajiwekea wewe mwenyewe akiba binafsi. Na alivyokuwa anataja hili nikakumbuka Kibubu, nadhani ndio umumu alikuwa anapita, kwa sababu anasema ni kuchanga kidogo kidogo kile ambacho unakuwa nacho, ambapo fixed account pia ameitaja, unaweza kuwa umeiweka, lakini amesema kwa njia hiyo hiyo ya kuweza kudunduliza wako watu ambao walitengeneza mitaji, kwamba wakati mwingine unapewa kiasi fulani cha fedha, unasema bwana hii shilingi 500 nitaiweka kwa sababu nataka mwakani nifungue kijiwe changu. Kwa shida hapo inaonekana Sam, pia wakati mwingine tunafanya vitu bila malengo. Kwa mfano, unaweza ukawa labda unafanya biashara na huhitaji kitu fulani, lakini kwa sababu umepita kwa kikuta tu, ukatoa pesa yako ya mtaji, ukanunua kwa mapenzi yako tu, kwa sababu tu umekutana nacho na unavutiwa nacho. Kwamba ni kama watu ambao tunafanya vitu lakini hatuna malengo, lakini pia njia nzuri nadhani pia wakati tunahifadhi, basi uhifadhi pia pamoja na kumbukumbu. Wanasema mali bila daftari inapotea bila habari. Namna ya pili ya kupata mtaji. Njia ya pili ambayo kama kijana unaweza kuitumia kupata pesa za kuanzisha biashara ya ndoto yako, lakini pia imewasaidia watu wengine kuanzisha biashara za ndoto zao, ni kutumia mikopo ama mkopo. Mkopo kutoka kwa ndugu na marafiki inaweza ikawa nyenzo ama chachu muhimu ambayo kama kijana unaweza kuitumia kuzalisha pesa ambazo zinaweza kusaidia kuanzisha biashara ya ndoto zako. Lakini mambo matatu nataka niagusie hapa, nigusie faida, nigusie changamoto, lakini pia nigusie angalizo kwenye aina hii ya njia ambayo unaweza kutumia kupata pesa kwa ajili ya kuanzishia biashara yako. Faida kubwa ya njia hii ni kwamba wakati mwingine ndugu na marafiki wanatupa pesa bila riba. Kwa hiyo inakuwa kama ni njia moja wapo ambao wanatusaidia tu kwa ajili ya kuanzisha biashara za ndoto zetu. Ukijua kuitumia advantage hii itakusaidia, kwa sababu njia zingine wakati mwingine zimekuwa zina malimbikizo ama zina riba kubwa kwa kiwango ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kukidhi yale matakwa. Lakini ndugu na marafiki wakati mwingine wanatupa mikopo ambayo haina riba kabisa, hivyo inaweza kukusaidia wewe kufanya mambo yako na ukarejeza. Lakini changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikionekana kwenye njia hii ya pili ni kwamba changamoto kubwa kwanza ni uaminifu. Watu wengi wamekuwa hawakopesheki. Wanasema wakati mwingine ukitaka kupoteza rafiki basi mkopeshe pesa, au ukitaka kuua mahusiano ya ndugu basi mwazime pesa. Kwa hiyo kukosekana kwa uaminifu imekuwa ni changamoto ambayo inasababisha watu wengi wanashindwa kukopesheka. Lakini pia jambo jingine imekuwa ni kwamba watu wengi wana mawazo, lakini mawazo yao hata wenyewe hawaelewi vizuri. Kwa hiyo ukienda kumuelezea mtu wazo lako, akikuuliza maswali mawili matatu, anaona kabisa ili wazo halistahili mimi kuweka pesa yangu, kwa sababu ninaweza nikaweka nikapoteza. Kwa hiyo kama unataka kupata pesa kupitia njia hii, mambo mawili ambayo inabidi uyazingatie ni kwamba moja, lazima uwe na uaminifu. Lakini jambo jingine, lazima uhakikishe kwamba unalijua wazo lako vizuri, kwamba hata kama uende kumuelezea mtu basi anakuwa anaweza akakusaidia kwa sababu amelielewa. Na angalizo muhimu kwenye aina hii ya njia ambayo unaweza kutumia kuzalisha pesa za kuanzisha biashara ni kwamba lazima uwe na mpango mkakati, ama lazima uwe na business plan ambayo inaeleweka, jinsi ambavyo utachukua mkopo, jinsi ambavyo utautumia, lakini pia jinsi ambavyo utauzalisha na jinsi ambavyo utaurejeza kwa mtu aliyekupa. Kwa sababu tumesema hapo mwanzoni, kinachosababisha watu wengi wapewe mikopo ni kwa sababu
unakosa uaminifu. Sasa ukitaka kuwa mwaminifu, lazima uwe na mpango mkakati ambao utakusaidia kurejeza kile kiwango ambacho ulikuwa umekikopa. Njia hii inatumika na watu wengi, njia hii inatumika hata na mabilionea. Mkopo haufungi mtu anasema, lakini deni linafunga. Sasa kama wewe mwenyewe hulielewi wazo lako, ni pagumu hapo. Wazo lako mwenyewe binafsi lakini hulielewi, alafu bado unataka kwenda kutafuta mkopo. Changamoto. Sasa umemsikia hapo mtaalamu akieleza vizuri kabisa kwamba uaminifu ni changamoto kubwa sana pale mtu ambapo anakuwa amefikia mahali anahitaji asaidiwe ili aweze kufanya biashara ama kuendeleza kukuza ile biashara aliyokuwa nayo. Hii nadhani ipo. Ametuelezea hapo kwamba ukitaka kugombana na ndugu, mkopeshe. Na hii mikopo ambayo amezungumza hapa ni ile ambayo inaweza kupatikana kutoka kwa watu. Jamaa zako wa karibu, ndugu zako, watu wako ambao unaaminiana nao na nini. Bwana, mimi nataka ni kitu fulani, kwa hiyo nataka uniongezee kiasi kidogo bwana, lakini nitakurudishia. Sasa uaminifu. Bado tujafika kwenye zile taasisi ambazo zinaweza zikakukopesha. Hapo umezungumzia wale watu wako wa karibu tu ambao mnaaminiana nao na mnakutana nao katika maisha yenu ya kila siku. Wanakufahamu vizuri. Tatizo tu unapopewa pesa unageuka. Sasa hii inapelekea hata watu wengine ambao walikuwa wanaweza kurudisha vizuri wakakosa, kwa sababu tayari kuna wengine walishawahi kuharibu huko mbele. Tuko na Vodacom na wao wanatupa nguvu ya kuendelea kuchukua bodaboda, bajaji, usisahau Smart. Nikisema Smart inaitwa Corolla Smart. Nitakuja kuielezea jamani vizuri. Ina sifa gani ambazo zinafanya kuitwa gari ya kisasa ya mwaka 2021? Hii itakuwa katika draw ya mwisho ambayo itakuwezesha wewe mdau kujinyakulia. Ni kuendelea tu kufanya miamala mbalimbali kupitia M-Pesa. Kumbuka unaweza ukalipa leseni, ukalipia luku, ukalipia dawasa na huduma zingine mbalimbali ili uweze kujishindia zawadi. Kem kutoka Vodacom. Tunakukumbusha wewe tu kubonyeza *150*00 alama ya reli fanya miamala yako, aidha basi kulipia pango, dawasco, luku, TRA, lakini vile vile kuongeza basi kumnunulia rafiki ama kujinunulia wewe rafiki, unajiongezea zile pointi za kushinda. Hello Catherine, mambo? Salama za kwako. Nzuri. Unaongea na Kelvin Swai kutoka Vodacom M-Pesa. Ndio. Catherine, unaijua kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa? Naifahamu. Sawa. Sasa Catherine, wewe ni mmoja kati ya washindi wetu wa kwanza leo ambaye amejishindia bodaboda mpya kabisa. Hongera sana. Najisikia vizuri, Mungu awabariki. Kwa kweli kwa sababu najishughulisha na biashara ndogo ndogo, nitaendelea kufanyia biashara yangu. Yes, Vodacom pamoja tunaweza. Asante sana kuendelea kuichagua leo Alhamisi nzuri sana, na bado tupo nawe katika saa ya kwanza. Injili Mwagala leo ndo anatupitisha kuangalia kama ulikuwa una mtaji, unapataje mtaji ili uweze kufungua biashara yako. Na amegusia vile vile, kama unafuatilia pale kabla tujaenda kwa Vodacom, aligusia kuhusiana na wazo la biashara, na akasema kwamba unaweza ukasaidiwa na ndugu jamaa na marafiki bila kupata riba, kwa sababu tu unaweza kumpatia wazo la biashara lile ambalo ni zuri. Sasa unaweza akajiuliza msikilizaji, wazo la biashara ni kitu gani na anatakiwa kufanya ni mambo ya kuzingatia kabla ya kuandika wazo la biashara. Lazima uzingatie ujue kwamba hii biashara, ili wazo ambayo unaliandika la biashara, ni biashara ambayo italipa, lakini biashara ambayo itaniingizia faida kwa kununua vitu vidogo, yani mara mbili. Unakuta wazo la biashara linakuja linaangukia kwamba mtaji ni mkubwa, faida ni ndogo. Kwa hiyo tekeo mambo hayo uzingatie. Kwa hiyo kwa vijana wanashauriwa sana kuwatafuta wataalamu wa biashara, wawapatie wazo la biashara, alafu sasa ndo unampelekea mtu. Unajua ni rahisi sana mtu akisoma kile kitu anaona kwamba tayari ulichokiandika kina mantiki na kinalipa. Kwa hiyo ni rahisi sana kukupatia fedha bila riba, na inakuwa ni rahisi wewe kufanya biashara ukiwa una mawazo. Swala la uaminifu pia katika hilo litaweza kukufanya watu wa kuamini na kuweza kukupatia fedha ili uweze kuanzisha mtaji. Bwana, turije tena kwa Mwagala pale. Tuangalie tushaze hesabu ngapi? Shaze sabu mbili, tunaingia ya tatu Sam. Sasa tuende kwenye sehemu ya tatu, ama njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kupata pesa za kuanzisha biashara ndoto yako kama kijana. Unaweza ukatumia kitu kinaitwa partnership ama ubia. Mkweli ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa na wazo kubwa kuliko mfuko wako, kuliko size ya kipato ambacho unacho. Lakini wako watu ambao mna mtazamo unaofanana, ambao mkiunganisha nguvu mnaweza mkasababisha vitu vitokee. Kwa hiyo badala wakati mwingine ya kutafuta mkopo, ama wakati mwingine badala ya kutafuta mambo mengine, unaweza kukaa chini na watu mkafanya ubia. Tutolee mfano ule ambao tumesema mwanzoni wa kilimo cha matikiti. Mmeamua kulima shamba ambalo litakuwa lina gharama za
za shilingi labda milioni mbili na uko peke yako, wewe una kiwango cha pesa cha laki mbili tu, ukagundua kwamba kuna kikundi cha wenzio ambao mnaweza mkaungana mkawa 10 mkaingia ubia, kila mtu akatoa laki mbili mbili na mkaanza kufanya production na mkaanza kufanya uzalishaji. Wakati mwingine badala ya kukaa chini na kuanza kulia ugumu wa hali, lazima uwe na uwezo wa kufumbua macho na jaribu kuangalia kwamba watu gani mnafanana mitazamo ambao mnaweza mkaingia ubia au mkaingia partnership. Lakini pia hata hii imekuwa ikitumika hata kwa wasanii wengi. Unakuwa na kipaji lakini kuna kiwango cha pesa ambacho kinakusaidia kufika mbali. Kwa watu wanachofanya, wanawekeza kwako ama wanakuwa kama ni wawekezaji, mnaingia nao bia kwamba watakusaidia, utafanya kazi zako, lakini baada ya hapo na wenyewe utakuwa kunufaika kitu fulani kutoka kwako. Ya kama ambavyo umeweza kumsikia, hiyo ni njia ya tatu ya wewe kuweza kujipatia mtaji kwa ajili ya kufanya biashara yako, kwamba unaweza kaingia ubia na mtu mwingine, partnership, mkawa mnafanya kazi na kwa kushirikiana na mtu fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa labda umpeleka wazo, yeye akatoa pesa. Au wewe umepeleka pesa, yeye akatoa ujuzi. Kwa hiyo kwenye ubia kuna vitu vingi, kwa sababu kila unaweza ukapeleka pesa, yeye akatoa wazo, ama akapeleka kaleta wazo, wewe ukatoa ujuzi. Kwa hiyo kuingia ubia kuna namna nyingi ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kufanikisha, kama mnakuwa mna lengo moja na mawazo yenu yanakwenda yakifanana. Na mimi niwatoe shaka tu vijana wengi, kwa sababu wengi hawaaminiani, unajua kabisa. Hawa vijana watusikiliza sasa hivi, kama alivyosema, kama ni umri wa miaka 24, 23, labda wamemaliza college pamoja, walikuwa wana kabisa. Yep. Lakini mzigo ukaweka mezani, alafu baada ya biashara kwa imechanganywa, muuza nguo zao pale Kariakoo, alafu kila mtu anataka kuona yeye yuko juu kidogo, inakuwa ni tatizo. Sami, kwa hiyo anaposema kuingia ubia, hakikisheni pia mna bond na kitu ambacho kitawafanya muweze kuwa na mawazo ya pamoja na mnaenda pamoja katika hatua hiyo. Kuna wakati niliwahi kufanya kipindi na dogo mmoja ambao ndo alikuwa ametoka tu chuo sasa. Kwao wamekuja wanataka kutengeneza yogurt. Kwao wakaja mjini wakaanza kutengeneza, lakini watu wametoka tu wamesoma kitu kimoja. Mambo usindikaji wa chakula. Kwao wamefika hapa baada ya miaka yao mitatu wanataka kufanya kazi, lakini wamefika mjini, huyu amefungua, yule anatoa wazo, tufanye hivi tufanye vile, kamwachia mwenzie ametoka kidogo. Kurudi anakuta yule jamaa kila akiuza pesa anaweka mfukoni mwenyewe. Kila akiuza pesa mfukoni. Kwa anarudi huku kuja kuangalia biashara vipi inaendaje, mimi nimeenda kuhangaika huko kutafuta hela tuongeze mtaji, anakuta mwenzake duka lilishafungwa na nini, ikabidi aanze kusimama. Anasema kwa sababu hili ni wazo langu nililotoka nalo mbali, lazima nisimame nalo na nihakikishe kwamba ninalifikisha. Sasa hivi nikikwambia kwamba ni kijana mdogo ambaye ametoka shule, anifanya naye akiwa amefanya kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kama kaanza leo kutengeneza yogurt. Kesho nikawa nimefanya naye kipindi. Leo nikikwambia ni nani unaweza ukakataa? Kwa hiyo ni kwa sababu yeye aliamua kusimama na wazo lake. Japo aliamua kuingia ubia na mtu, lakini baadaye hivyo ikawa shida, akaamua kusimama mwenyewe. Kwa wakati mwingine ni kwamba wachache wanawaharibia wengine. Wachache wanawaharibikia wengine. Na bado tunaendelea kuzihesabu countdown ya kuangalia tunapataje mitaji kwako wewe kijana ambaye unatufuatilia kwenye Stimela, tukiwa tuko na Vodacom. Endelea tu kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, halafu fanya miamala yako ili uweze basi kupata pointi na kujishindia. Lakini fahamu Vodacom tunakupatia bodaboda, bajaji, ninga kali mpya, tunakutana barabarani, tutaki basi kukaa kinyonge ama kukaa tu kijiweni unajifikiria kwamba sina mtaji. Mtaji ni huo tu, jinunulie wewe mwenyewe vifurushi, mnunulie rafiki yako ili uweze kupata zile pointi za kujishindia. Tunaye Mwagala paka unavyosema Sam, tumeangalia ubia lakini tumeangalia aina za mtaji, lakini bado tunaye, unaweza tukaangazia vile vile namna ambavyo kwa namna moja waingia katika kupata mtaji. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia sana, na maana ametutajia hapo ubia, lakini bado anaendelea kutuangazia mambo mengine. Moja kati ya jambo ambalo ukilijua litakusaidia sana kwenye maisha ni kutofautisha kati ya mahitaji na matakwa. Hapa nazungumzia chakula, maradhi, lakini pia na mavazi. Lakini napozungumzia matakwa ama wants, ni vitu ambavyo unaweza ukaishi bila kuwa navyo. Ni vitu ambavyo inawezekana unavihitaji, lakini inawezekana unavitaka lakini huvihitaji sana kwa muda huo. Nitatolea mfano, mtu akiwa na kiu ya maji, inawezekana akataka kunywa soda lakini anahitaji maji ili akate kiu, kwa sababu unaweza ukampa matakwa yake, ama unaweza ukataka, unaweza ukampa kitu anachokitaka ambacho ni soda, lakini asiweze kukidhi hitaji lake ambalo ni maji ama hitaji lake la kukata kiu.
Kwa hiyo kama kijana, ili uweze kupata pesa za kuanzisha biashara unayotaka, lazima uwe tayari kutofautisha vitu, ujue kutofautisha kati ya vitu ambavyo unaweza ukaishi bila kuwa navyo na vitu ambavyo unaweza na vitu ambavyo huwezi kuishi bila kuwa navyo. Ili upate pesa za kuanzisha biashara ya ndoto yako, lazima sasa wakati mwingine uamue kuuza baadhi ya vitu ambavyo kwa wakati huu inawezekana unavihitaji sana, ama kwako ni vya ziada, ili tu uzalishe pesa ambayo itaweza kukusaidia kuanzisha biashara ya ndoto yako. Vitu kama TV, wakati mwingine kompyuta, lakini wakati mwingine hata smartphone, unaweza ukazikuta kwamba kwa wakati huo huvihitaji sana, lakini unaweza ukavihitaji kwa badala. Hivyo unaweza ukauza na ukazalisha kiwango fulani cha pesa ambacho wakati mwingine kinaweza kukusaidia hata hata kuja kuingiza au hata kuja kuvirejeza vile vitu ambavyo uliviuza. Asa. Kuna vitu sio muhimu sana kuwa navyo sana. Kwenye page yangu Salome pale nimeandika swali tu la kizushi kwamba kijana akiwa na shida ya dharura, kwa mfano na baby wake mpya, anakuambia vijana huwa wakosi ya kwenda kula bata hilo. Lakini kila siku ukimuuliza mtaji vipi anakuambia hana. Alafu una simu ya 300,000 ama ya 200,000 ambao ni mtaji tosha huo. Lakini unamuuliza kijana kwamba unataka kufungua biashara ya kuuza maji haya mtaani, wengine walikuwa maarufu kama Kandoro. Anakuambia nitafutia 100,000. Sasa hiyo simu ya 200,000 unafanyia nini? Na kila siku ina bando. Kila siku inaingia kwenye YouTube. Kila siku inaingia kwenye social medias. Lakini muulize leo akwambie mtaji hana. Mwagala amesema TV unakaa nayo nyumbani uitazami, alafu unaiangalia tu pale ghetto kama unajua hiyo ipo Sam, kwamba mtu ana TV, kuna jamaa mmoja yuko huko ndani anasemaga kila siku kwamba TV yangu mpaka naona kama ina vumbi, sijui niitoe. Angalii na ipo tu. Anasema siangalii kabisa, anasema labda akija kijana kutoka shule ndo anaweza akawa anawasha, na angalai ni mara chache sana, kwa sababu unajua tuna kompyuta mpakato. Kwa hiyo mara nyingi mtu anakuwa yuko busy na kompyuta na nini. Kwa hiyo TV anaisahau. Kumbe ile tayari ni mtaji. Sam, unajua jamaa kanikumbusha kitu kimoja kwamba unaweza ukawa unapokea mshahara shilingi 300,000 kwa mwezi. Halafu unakwenda kununua simu ya 400,000. Sijui kama unanielewa. I got you. Ina maana hicho hapo cha juu kimeenda kukopwa labda mahali ili kiweze kuongezewa inunuliwe ile simu ya 400,000. Wakati huo huo hiyo simu kila siku inatakiwa iwe inakula. Yaani kama wewe ambapo unakula na simu nayo inatakiwa wewe inakula. Deni lile inabidi ulilipe. Wakati huo umeshaharibu bajeti yako yote, kwa sababu pale hamna hela nauli tena ya mwezi huo mzima kutoka. Hamna pesa ya kula kwa mwezi ule wote, lakini bado umeenda kuongeza na deni jingine juu. Sasa tutapata mitaji kwa namna hii? Ngumu sana. Tunahifadhi vitu ambavyo wakati mwingine na vitu tena nyewe kina dada wanasema sasa hivi na manguo sasa hivi imeshanenepa ingine amyavai, lakini kaunde unazo tu kwenye vitu hiyo Samu. Unajua mtu anaweza akatoka zake akatoka tu hivi akaenda zake Kariakoo kwa ajili ya kwenda kununua kitu fulani ambacho amekipoint kabisa kwamba nakwenda kwa ajili ya kununua kitu fulani, lakini kabla hajafika pale kakutana na kitu kingine pap ambacho hakuwa kwenye hakikuwa kwenye budget, katoa hela kanunua. Kaenda mbele kakutana kingine katoa hela kanunua. Mpaka anakuja kufika kwenye kile kitu ambacho alikuwa amekipoint, pengine labda ni mpaka tena atafute tena hela nyingine ndo aweze kununua. Alafu akifika nyumbani anakwenda kuvijaribu vile vyote, alafu anaona ah kama vinipendezi fulani hivi, alafu anaviweka pembeni tap havivaliwi tena. Yaani kwa sababu ameshaviangalia ameona kama havimfiti wala havimpendezi, kwa hiyo hajaridhika navyo. Anaviacha havivai, lakini hela tayari ilishapotea. Mipango. Sawa, sawa la kuangalia namna gani vitu ambavyo huna wanasema amesema amezungumzia neno muhimu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana unavyo kazi nayo, kwa sababu TV inajulikana kazi yake, lakini kwa wakati huo kitu gani kina umuhimu? Upate kwanza mtaji ama uendelee kumiliki friji ambalo wewe ukitoka asubuhi unarudi jioni ambapo hata maji uweki ama umeweka chupa yako moja ya maji mule ndani? Nilikuwa najiuliza vitu vingi sana Sam pamoja na Salome. Kijana anaamini kwamba akiwa na sabufa ndani ndio ujana umekalia vizuri, akiwa sijui labda na TV na friji ndio ujana sasa ndio umekalia, kwa sababu lile geto anataka mtu akiingia aone kila kitu. Lakini ndio huyo anakaa anahangaika, hana mtaji, hana kitu gani. Kuna elimu hapa inahitajika vijana wapate, kwamba unaweza ukawa na kitu kidogo ukauza vitu vyako, alafu ukaja ukawa na uwezo wa kuja kuvinunua vile vitu huku ukiendelea kuwa na fedha. Kwa sababu kuna haja gani umekaa ndani umelala hauingizi chochote, unakaa unaangalia TV unasikiza sabufu unapigia tu kelele? Kwa hiyo apate elimu ya kujua kwamba unapigia watu kelele, apate elimu ya kujua kwamba ninaweza nikaviuza hivi vitu alafu vikaniingizia mtaji ambao baadaye nitanunua hivi vitu nikiwa naendelea na mzunguko wa nini
wa fedha, kwa sababu mwingine anahisi kwamba nikishauza je nitapata wapi au wananiambia nini. Kumbe elimu anataka kupata yeye ni kwamba apate ule mzunguko wa fedha wa kila siku akiwa anajiaminisha sasa kwamba anaendelea, kwa sababu huwezi kuuza kitanda na godoro sababu utalala wapi. Lakini vile vitu ambavyo unauza kitanda na bila godoro utalala utaweza kuje kuaje. Kwa hiyo apate elimu ya kujua kwamba tunachotaka hapa sisi ni kupata ule mzunguko wa fedha wa kila siku bila kuwa na ile kupiga mizinga watu. Yaani mtu akiona tu simu yako Sam anajua hapa tayari mzinga wa nini unaingia. Lakini ukiwa na mzunguko wa fedha hivi utashangaa wewe mwenyewe pako juu hivi mara mwisho kumomba hela fulani ilikuwa ni lini. Kwa sababu wewe mwenyewe mzunguko wa fedha unafanya nini? Unaingia. Kuliko kukaa unaangalia TV, unasikiliza sabufa, afu unasikilizia miamala kutoka kwa watu ambao umepiga mizinga. Ndio kugongea. Bwana. Tuko na. Labda ile mtu anaona simu yako hii anajua kabisa kama da. Jamaa tayari njai. Tuko na Injili Mwagala. Ni wakumbushe tu kwamba mchezo wa VPL ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara unaendelea kwa hivi sasa pale katika uwanja wa Taifa. Young African dhidi ya IHF, timu ya bwana Frederick Nwaka. Faisal Salum Toto dakika 17 ameingia kambani, dakika 37 ameingia kambani. Kwa hiyo kumbuka hii ni farewell wanafanya kwa ajili ya Haruna Nyonzima. Kwa hiyo huyu ni kiungo mwenzake na mara nyingi Faisal alikuwa anasema anampenda sana na Haruna anavyocheza. Sasa hivi ndio ameamua leo afanye jambo kwa ajili ya wananchi. Anatoa heshima. Kafunga goli mbili yeye wako half time. Jamani mpira bado unaendelea. Na mpira ni dakika 90. Ila kuna mechi zingine. Salome na Kalunde. Leo kuna mechi. Coastal Union bwana wana timu ya rafiki yangu mmoja hapa ndani. Wanaongoza kwa bao 2 kwa 0 dhidi ya Mwadui FC. Rafiki yako gani? Tulia, mbona wewe ndio kwanza umejibu wa kwanza? Dodoma FC wanacheza na Mtibu wa Sukari, bado milango ni migumu mpaka half time hii. Na updates zingine tulizopenyezewa hapa kwenye dawati la studio la John hii, Police Tanzania ni 0-0 dhidi ya Kagera Sukari. Na Mbeya City na yenyewe wanacheza na Gwambina FC, bado milango ni migumu. Wakati game ya Young African tayari tumewaeleza hapa jini Dar es Salaam. Ngapi? 2-0. Bila. Mambo ni buli buli. Tumezesabu ngapi? Mage tuna 6 leo. Tumezesabu 4. Bado 2. Tuturudi pale kwa bwana Magala. Unapotaka kuanzisha biashara, moja ya swali ambalo inabidi ujiulize ni kwamba nina ujuzi gani ama nina uzoefu gani. Hii itakusaidia moja kujua aina ya biashara inayokufaa, lakini pia kujua hata unaweza je ukapata pesa ya kuanzisha biashara unayotaka. Ujuzi ni nini? Ujuzi ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa urahisi wakati mwingine kuliko watu wengine. Kwa hiyo unaweza kukaa ukajiuliza una ujuzi gani ama unaweza kufanya jambo gani kwa urahisi kuliko watu wengine ambalo inaweza likakutofautisha sokoni ama inaweza likakuingizia kipato. Kuna watu wanaweza kusuka, kuna watu wanaweza kupiga vifaa vya muziki, kuna watu wana ujuzi wa kutengeneza vitu, ni mafundi. Inaweza za ujuzi ukizijua na ukazi develop ama ukaweza kuzitumia vizuri, zinaweza zikawa chachu kubwa sana ya kukusaidia kupata mtaji ama ya kukusaidia kukusogeza eneo ambalo mtaji kwako inaweza lisiwe tatizo tena. Lakini pia experience ama uzoefu, unaweza ukajiuliza una uzoefu wa kitu gani. Kuna watu wana uzoefu wa upishi, let's say amewahi kupika kwenye hoteli fulani kwa muda fulani. Kuna watu wana uzoefu wa kazi fulani, kwamba ameshawahi kuwa kwenye kampuni fulani akifanya kazi fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo ukiwa na aina hiyo ya uzoefu, unaweza ukajiuliza uzoefu huu unawezaje nikaugeuza kuwa pesa. Na ninaposema kuhusu uzoefu, sizungumzii tu uzoefu mzuri. Wakati mwingine inawezekana ni experience mbaya, juu ya kitu fulani ambacho umewahi kukutana nacho kikakusaidia wakati mwingine kupata wazo la biashara, ama wakati mwingine hata kujua jinsi gani ambavyo unaweza ukachop in ama ukajaribu kuanzisha biashara kutokana na hicho kitu ambacho umekutana nacho kibaya. Kwa hiyo eneo la tano ambalo ukikaa kama kijana inabidi ulichunguze vizuri ama uliwekeze nguvu zako ni kwenye eneo la ujuzi na uzoefu. Unajiulize, nina ujuzi wa aina gani ama nina uzoefu wa kitu gani, na ninawezaje nikageuza ile eneo kuwa pesa, ama ninawezaje nikatumia hivi vitu kunizalishia pesa ambayo naweza nikaitumia kuanzisha biashara ndoto yangu. Haya, ujuzi na uzoefu, kuna vitu vile hapo tofauti. Una ujuzi, lakini katika ujuzi una uzoefu gani?
lazima ujiulize hapo alafu uweze kuanzisha biashara yenye ndoto yako. Sio ile hali ya kuiga. Unamuiga mtu mwenzio ana uzoefu katika kile kitu miaka 10. Wewe unaingia kichwa kichwa alafu unashangaa kuna ile hali ya kusema kwamba mbona fulani anapata sana wateja, mimi sipati. Yule atakuwa ni mtu wa mambo yani nini? Kumbe haujafanya wanasema tafakuri ile kabla hujaanza biashara. Ehe, utafiti wote. Alafu je, una ujuzi gani katika ile biashara? Kwa sababu raha ya biashara nayo unayojulia. Kwa mfano unaingia kwenye biashara ya kuuza chakula, si ndio unapika. Lakini sio mzuri kwenye kupika chakula. Unategemea watu watakuja kwenye mgahawa wako, watu hawatofika kwa sababu hawaoni ile ladha ya chakula unachokipika. Hata ukisema sijui bei yako ni ya chini, sijui la nini, lakini ladha iko wapi? Wewe unauza kitu 5000 sana, mimi nauza 7000, lakini watu wanakuja kwangu. Kwa nini? Kuanzia usafi, uzoefu, kila kitu kinafuatwa pale. Lakini wewe 5000 unarundika rundika tu watu hawaji. Kwa hiyo angalia ujuzi, angalia uzoefu, alafu ndio sasa hapa napata wazo zuri la biashara yangu. Ujuzi na uzoefu. Ndio ile wanasema yani mzee unakutaka koso na mishale mingi. Usione wakati mwingine labda unachukua gari yako moja. Nilikutana na tajiri mmoja wa mabasi siku moja nimesafiri mikoani huko. Katika story hivi tumekaa kwenye kijiwe, akawa anasema anamshauri jamaa mwingine ameleta gari lake kwa mara ya kwanza. Ana wasiwasi. Yaani unajua anapiga simu kwa dereva kila baada ya kitu. Unafika Singida na wapi Manyoni? Itigi. Jamani. Akanaambia wakati wao wanaanza mambo yalikuwa magumu, walianza kwa kuendesha. Na nimemmsikia Mwagala anazungumzia hapa kwamba wakati mwingine shida ulizopitia ndio zimekupa experience. Yaani yeye alitoka kwenye kupiga gia. Leo ndo tajiri wa yale mabasi. Hebu niambie kwanza anavyojua barabara kidakida. Unamwambia nini? Unamdanganya wapi? Alikamate. Kaanzia kwenye tingo kwa dereva afu leo ndo tajiri wa mabasi. Unamkamataje? Uzoefu. Funga kamba wapi? Na ujuzi. Salo. Uzoefu na ujuzi bwana ni kitu muhimu sana kwenye kila kitu. Unapoamua kufanya jambo hata kama unalipenda, lakini kama bado utakuwa umemisi vitu fulani au una lack ya vitu fulani, unaweza ukajikuta kwamba umeshindwa kufanya vizuri kile kitu japo unakipenda. Lakini kama utakuwa na uzoefu, una ujuzi, unaweza kukusaidia wewe kuweza kupush kile kitu ambacho unakipenda kiweze kufikia pale ambapo unataka kifike. Kila anayefanya biashara anatamani kupiga hatua kwenda mbele na sio kurudi nyuma ama kubaki pale. Kwamba anakuwa na maono ya mbali. Sasa ujuzi, huo uzoefu ni kitu muhimu. Kwa mfano, Sam, unaweza ukawa unataka kufanya biashara kwa sababu huwezi ukaamua kufanya biashara bila kujua kama lile eneo unalotaka kwenda kuweka ile biashara yako ni hitaji. Yaani ile biashara yako ni inahitajika maeneo yale. Kwa mfano, unataka kufungua saluni, lakini kumbe saluni yenyewe ni ya kike. Sehemu ambayo unakwenda kufungua saluni ya kike pale, unakuta wanawake ambao wako pale hawatengenezi nywele, labda wamekata nywele, hujafanya utafiti. Umeenda umefungua saluni yako, unaona siku ya kwanza mteja hakuna, siku ya pili hakuna mteja, siku ya tatu kaja mmoja, siku ya nne hamna. Hukufanya utafiti ukajiridhisha kama hii biashara unayotaka kwenda kuiweka pale, je, inahitajika? Hii bidhaa unayotaka kuipeleka pale inahitajika? Hii huduma unayotaka kuipeleka pale inahitajika? Au leo unamwona mwenzako anachoma vitumbua na wewe asubuhi amko anachoma vitumbua pale pale. Kumbe wewe baada ya kumwona mwenzako anachoma vitumbua ungetengeneza chai pale. Exactly. Nafasi ya 5, twende nafasi ya 6. Injili, hem tumalizie na hilo alafu tuweze kuconclude katika mada yetu ya leo. Eneo la 6 na la mwisho kwa sasa ambalo kama kijana unaweza kulitumia kupata pesa za kuanzisha biashara ndoto yako ni kutumia taasisi za kifedha. Hapa tunazungumzia mabanki, lakini pia nataka nigusie kidogo kuhusu vikoba na SACCOS. Mabanki makubwa kama yanayojulikana ni CRDB na mengine mengi, unaweza ukaenda kupata mkopo kutoka kwao ambao kukusaidia kuanzisha biashara. Lakini changamoto ni kwamba mabanki mengi makubwa imekuwa na riba ambazo wakati mwingine zimekuwa zikiwagopesha vijana wengi kwenda kuchukua mikopo. Lakini pia wakati mwingine vigezo vyao vya kupata mkopo ama zile minimum requirement, vigezo vya chini kabisa ambavyo vinakuqualify ama vinakupa sifa ya kupata mkopo kutoka kwao, vimekuwa ni